Mmoja aliniambia, wewe Mazinge, nyota na msalaba unataka nini? Nikamwambia msalaba sitaki, nataka nyota. Akasema umeenda motoni. Nikamwambia nipe sababu. Nipe. Akasema msalabani alikufa Yesu. Nikamwambia Mungu amesema lazima tupate muongozo wa nyota. Ndio maana wavuvi wote baharini usiku wanatumia nyota. Wapo hapa, kama kuna mtu ananibisha aje hapa. Na ukibisha hujui. Kwa sababu mimi si mvuvi lakini nimesomea uvuvi, najua. Na haya nakupa ya uvuvi. Mwenyezi Mungu anasema tumekufanyieni vitu vya baharini kuwa ni halali kwenu. Maana huwezi kupata samaki mpaka uvue. Nenda feri kule kwa wanakovua, wanapovua watu kule. Unamkuta mtu kamshika samaki 300 anapiga mnada huo. 400, 500. Sasa muulize, wakati huo samaki alikuwa anaumwa, ulimpelekea dawa mpaka unamnadi hapa? Adha kishato anasema huyu ametufanyia sisi uhalali, lazima tumle. Nikamwambia basi mimi Allah amenipa nyota kasani muongozo. Akatoa hoja. Nikatoa hoja kubwa tu. Nikamwambia hivi, mzungu mwenyewe aliona msalaba hauna maana. Akasema kwa nini? Nikamwambia watu wa Afrika Mashariki wote, Kenya